madarakani Gavana Kawira Mwangaza. Tukiachana na taarifa hiyo, ni kwamba mwanamume mmoja wa umri wa makamo amefariki baada ya kugongwa na basi la abiria la kampuni ya Modern Coast lililokata breki na kubingiria mara kadhaa hadi mto Nyakomisaro viungani mwa mji wa Kisii. Basi hilo lilikuwa kwenye safari kutoka Mombasa kuelekea Homa Bay lilipokosa mwelekeo eneo la Masosa na kuligonga gari lingine la abiria lililokuwa limeegeshwa kando kabla ya kubingiria. OCPD wa Kisii ya Kati Amos Ambasa amethibitisha mkasa huo, huku akiwataka madereva kuwa waangalifu msimu huu wa sherehe za mwaka mpya ili kuwahakikishia abiria usalama wao. Tulikuwa tunasafiri, tulikuwa tumepanda gari ya Modern Coast. Tumekuja safari vizuri. Hata kufika pale juu ndio gari ikawa inataka kurudi reverse sima. Ndikakata breki ndio ikakimbia mpaka ndani ya maji. Hii barabara imefanya maneno kila mara. Kama wangeweza hii barabara ipate njia nyingine ipatilishwe hapo kuelekea pande hiyo. Alafu hiyo njia ya mlima ifungwe. Kama imefungwa, kama ni biashara viingie hapo. Lakini hii barabara nyingine ende ipatilishwe. Members of the public with the help of police officers rescued passengers who were in the bus. One person who was a pedestrian and a male African adult or middle age succumbed to the injuries which was caused by the bus. Na familia moja jijini Nairobi inalilia